uwanja kuna watu walio na shughuli sana. Kenda kuwadoa mondo bede wa kethunu sana. Tena tutaki tuwaribie mda. Nikechu wa heru uwainya. Kwa sababu tunawapenda sana. Angiyo nika mwono inodichi maduongu mangato nyakalose pesa. Najua hii ni siku kuwa ambapo kila mtu lazima atengeleze pesa. Walbe wa yiwa unwala mninya sacho mondo miwomi ukawono. Pia sisi tutawambea Mungu wetu ili akapate kuatwalia hilo. Kenda kikudoge ute ukuonge gimoro. Tena msiruni manyumbani bila chochote. Nikechu nyitindudu aruchimu kendo kawono gini school. Kwa sababu watatoenyu wanaitaji chakula tena leo wanaenda shuleni. Umiwa wagone nyasayero kamano. Niposa tunashukuru Mungu. Rumi yenu mundo wabedi kawunoka. Kwa kuturusu tuwe mala hapa leo. Adu munda wachi nini ya. Nataka ni kuambie. Sama wachope ni ensama ruwoso ginyasayi. Wakati wa bapo tumefika ni wakati wa kutembea na Mungu. Adu ni munda somruo dhimu kongo. Nataka ni some wafame wa kwanza. Sula prario koda chel. Sura 20 na moja. Adu ni munda chake kwan matinda chel. Nataka ni aze aya ya kwanza. Neda her kane nitie nafasi. Sama kungelikuwa na nafasi. Munda uu kumji ya dek kanyo. Hili nenele kuhusu watu watatu. Mano Jezebel. Uye ni Jezebeli. Ni Ahab. Na Ahab. Kachel ginabothi. Pamoja na nabothi. Tangeni zaatin. Lakini munda ni. Abe uu kumji Jezebel kende. Itanene kumusu Jezebel. Nyasaburu chuo odu chumoro. Mungu atatutengeleza. Wabiru uu kumji Jezebel. Nabo Ahab machore. Itanene kumusu Ahabu mumewe. Kachel ginabothi. Pamoja na nabothi. Adwe ni munda wa somu. Nataka tusome. Kitabu maruthi mkongo. Kitabu cha wafome wa kwanza. Sula pirario kodachil. Sura 21. Chakre kwan matinda chil. Kwanzia aya ya kwanza. Naboth. Ne. Ma. Jezreel. Na nigiposu muzabibu. Turgi. Machegni gi od Ahab. Ruwezu Samaria. Baada ya hayo. Nabothi Mjezreeli. Alikuwa na shamba la mizabibu. Jirani na jumba la kifalme. La Ahabu mfalme wa Samaria. Ahab na wacho ni Naboth ni ya. Mia puthi imar muzabibu. Mundo aloke puth a lot. Nikitu chigi nigi oda. Anyalo mii puth muzabibu maber. Moloe kataka ihero. To anachuli nengo moromo kode. Ahabu akamwambia Nabothi. Unipatie shamba lako la mizabibu nilitumie kwa bustani ya mboga. Kwa kuwa niko karibu na jumba langu la kifalme. Badala yake nitakupa shamba jingine la mizabibu zuri zaidi. Au kama utapenda nitakunipa kiasi chochote unachoona ni thamani yake. Tunabos nodwako abnia. Mano kwero. Okanyel mi mwando kwerena. Lakini Nabothi akajibu. Bwana na apitishie mbali kukupa wewe urithi wa baba zangu. Angeyo ni kide mangenye. Najua mara nyingi. Wageno kumwando umba wine wa miwa. Tunatumainia mali ambao baba zetu wanatupa. Kendo kwa kumi. Tena usipopewa. Tomano kende urumitie kongima marangato. Hiyo ya tosha wewe kumaliza na kumua mtu. Nikechikine duto wangeyo ni waligira piro. Kwa sababu kila mara tunajua tuko na haki. Magigiku uone wakata kuerewa. Ya urithi wa baba zetu au babu zetu. Adena somu kwan matinda mwen. Nataka nisome aya ya nne. Bange. Kwan matinda deki Naboth oduo kenia. Ahab. Mano okenyalre. Okanyalu mii mwandu kwere na just interpret me. Amen. Lakini Nabothi akamwambia la hasha Ahabu siwezi kukupa urithi wa baba zangu. Kumano Ahabu nondo kdala. Kwa matinda nguwen. Ahabu akarudi nyumbani. Kayo wangu matamre gindono. Akiwa amekasirika vibaya. Kendono tamre chiembo. Tena alikata kukula. Jezebel chiege. Yes, Jezebel mpe. Nodi ile mpe njenia. Akaenda na kumuliza. Angumu mikuyo. Kwa nini umeuzunika? Kendidagi chiembo. Tena umekata kula. Banka nose uoyo ginaboth. Baada yake kunene na Nabothi. To Naboth no wachone. Nabothi akamwambia. Ni mwandu markuerene. Ya kuwa urithi wa babu zake. Okonyalo mie. Hawezi kumpa. Omio iye no wangu. Niposa alikasirika. Kendo kano odoke dala. Kana liporudi nyumbani. Odoke otuka machige nitie. Alirudi nyumbani mahali mkewe alikuwepo. Ket iye no wangu. Kwa sababu alikuwa umekasirika. No wachone ikate chimo konyali chimo. Alisema hata kukula hawezi kula. Omio chige no says gimoro. Niposa mkewe akagundua kitu. Openje niya. Akamuliza. Angomo timore. Kipi kimetendeka. Angomo seketore. Kipi kimesha haribika. Nitamuri chimo ni. Akapo umekata hata kula. Omio kinyali chimo. Kwa nini uwezi kula. No duoke niya. Alimjibu. Kwan matindo au chill. Aya sita. Akuyo. Ni.
kilo. Kwa sababu nilikuomba Naboti miezi nne. Nimwangalie upose. Ili nipate kununua shamba la mizabibu. Na mizabibu. Toka okondoar pesa. Kama hataki pesa. Tomonda wile. Ili nimbadilishie. Impuzo machilo. Nimpe shamba lingine. Tome ukwera. Lakini alinifanya. Ni okonyalo mia pose. Ya kuwa hawezi kunipa shamba lake. Watch no no chando chuni Ahab. Kama hilo lilimtatiza Ahabu moyo. Jezebel chiege no wacho nenia. Jezebel mkewe akamwambia, "Dogo ni ruhusu Israeli. Siwa na ufano wa Israeli." Mungu nendako akiani ngirie koko sheni gifuo kusongeo mangeni kusena ndowayo. Sijui ni mwanamke ambaye inasemekana kona hekima ama kona utumbavu mingi ama sijui ni mwanamke muovu. Ochung kuu yoge dichwa. Alisimama kinene na mume. Upenje nia. Anamuliza. Apenje. Na kuuliza. Dogo ni ruhusu Israeli. Siwa na ufano wa Israeli. Amalo ichiem. Inuka ule. Kendi bed mambo. Tano ufurahie. Ongano ni chuare riyako. Anampa mumewe mawaida. Wacho nini wacho nipin. Anamambia jambo hili ni dogo. Nike chini ruhusu. Kwa sababu wewe ni ufalme. Dogo ni ruhusu Israeli. Siwa na ufano wa Israeli. Chumna mali ana mali chimna. Inuka ule. Amali chimna. Inuka ule basi. Icham kuna setedo. Ule sima nimesha pika. Ya setedo kun mabergi ringoka. Nimesha pika sima kwa nyama hapa. Chumali chimna. Inuka ule. Abiru miipuza mzabibu mar manabos. Mar naboth ya Nazril. Nitakupatia shamba la mzabibu la nabothi miezreni. Wacho nene tunyewe chando na. Akamambima wako usifadhe. Ni chando rigo dogi nano. Haya bau na yafadha ikeni. Chumali chamna chukun. Inuka ule sima. Abiru miipuza nabothi. Nitakupa ile shamba la Naboth. Wajipunu kikichambi. Jambo kuhusiana na shamba la Naboth. Ndio ile ruhusa Israeli. Ndio na ufamo wa Israeli. Ombio. Niposa Jezebel nondi kubarupe. Jezebel akaandika mabarua. Ginyinga aha. Kwa ajili ya Ahabu. Bau wa bakoni. Na mshangaa sana huyu mwanamke. Kwa matinda bora. Aya ya nane. Ombio Jezebel nondi kubarupe. Kwa hiyo Jezebel akaandika mabarua. Ahab. Akiweka muhuri wake Ahabu. Modino gi alama maruth. Akaweka hadi ile muhuri wake mfalme. Mino gi ni jodongo kod joma ugen modaki. Edala achel gi Naboth. Akazipeleka kwa wazee na kwa watu wenye cheo walioishi katika mji pamoja na Nabothi. Weche maneno ndiko e barupego emage. Katika barua hizo aliandika maneno haya. Chikuru chiemba ji onego tuwe chiemu. Tangazeni siku ya watu kufunga. Kendo uket Naboth obede nyimji e kombo yende. Na mketishe Naboth mahali pa wazi miongoni mwa watu. Chikuru chimba ji onego tuwe chiemu. Tangazeni siku ambapo watu wanapaswa kufunga saumu. Kendo uket Naboth obede nyimji e kombo yende. Tena mkapate kumketisha Naboth mahali pa wazi miongoni mwa watu. Eka uket ji ario macheje. Tena mkapate kuketisha watu wawili wabaya kabisa. Obed mama nyorekode. Mkabala nae. Mono odonjine. Ili wapate kumshtaki. Kagi urachoni Osea nyonye sae. Wakishunia ya kuwa amemlaani Mungu. Kodurus bende. Pamoja na mfalme pia. Rus tonene nga. Na mfalme alikuwa ni nae. Ahab machuore. Ahab aliyekuwa mumewe. Iwa lungo ni dhako majahangu watch. Anaitwa kendo. Nataka nisome aya ya 10 tena. Eka uketi jia rio macheje. Tena mkapata kuwaketisha watu wawili wabaya kabisa. Obedi koma anyorekode. Ili wakae mkabala nae. Mondo odonjine. Ili wapate kumshtaki. Kagi wacho ni Osea nyonyasai. Wakishudia ya kuwa amemtukana Mungu. Kodurus bende. Pamoja na mfalme. Eka ugule oko. Ndipo mtoeni nje. Ugo egikite nyaka otho. Mkapata kumpiga kwa mawe hadi afe. Watch malicha inya. Jambo la ajabu mno. Chi Ahab. Mkewe Ahabu. Iliongo ni Jezebel. Anaitwa Jezebeli. Gakoma timbe ne gala gala. Wanauke baba tendo yake ni yaka ajabu ajabu. Ongeyo. Ongeyo twat programs. Anajua kusambaratisha ratiba. Ongeyo creative gikmoko. Anajua kutengeneza vitu. Ongo gikweche onda mananinda. Anagonga gonga tu maneno hivi. Kwa matenda
achiel. Aya kumi na moja. Jodongo gi jomogin. Hivyo wazee na watu wengine magdalano walioishi katika mji wale wote kumechegini ginaboth walioishi karibu na naboth wote mokaka Jezebel nonyisogi wakafanya jinsi Jezebel alivyowaelekeza barupe mana ooro nigi katika barua aliyowaandikia negi chiko chiemo majio nevutue chiemo wakatangaza siku ya mfungo ndo negi ketu naboth na kumketisha naboth ekomo yende katika kiti ambacho nyimbi kaka negi bedo instructed gichi ahab mahali pa wazi miongoni mwa watu Yesu alivyoagizwa na mkewe Mane en ruo de Israel se chego iko. Aliye kuwa mfalme wa Israeli wakati huo. Diario mchejego. Hao watu wa wili waovu nikech se chamano chuo instruction. Kwa sababu wakati ambapo alikuwa anapeana maagizo. Na wacho nikusekete mobete kom. Alisema baada ya kumketisha tokauru diario mcheje. Mchukweni watu wa wili waovu. Kobet macho morekode. Wakae mkabala naye. Donje bingeni no wacho ni mondo donje ne Naboth. Unajua pia kushtaki alisema Naboth yashtaki Nina both uchayo nyasaye ya kuwa Naboth alikuwa amedharau Mungu hey. Kendo saya nyasaye tena amemlaani Mungu kendo wacho ninya karuoth ruoth ma en chuore abi mfalme ambaye ni mumewe en bende ochaye amemdharau pia omiyo negi chiko ji negi wacho ni mondo ji ariyo machejego ndipo hao watu wawili wabaya kabisa obedi kumanyo rekode wakaketi mkabala naye eka negi donjo ni Naboth ndipo wakaleta mashtaka e njimi jiduto mbele ya watu wote nagi wacho ni ya wakisema Naboth ya nyonya sae Naboth ya memlaani Mungu Pedruos bende na mfalme pia omiyo jinungo le oko kwa hivyo watu wakamtoa Nakupiga kwa mawe nyakafo hadi akafa do not believe the madakoni no wacho watu waliamini kile huyu mwanamke alisema the come jamriambo mwanamke muongo nikechinegi dwaro ratiro mar Naboth kwa sababu alikuwa anataka haki ya Naboth negi dwaro puth Naboth gituan walikuwa anataka shamba la Naboth kwa lazima opakini grosi Yesu ila na bwana Yesu nisifie tingatinga badi malo kama inua tu mkono wako juu Hallelujah. Hallelujah. Irungo ni love command wife. Anaitwa mwanamke muovu. Na koma church. Mwanamke ambaye tabia zake ni mbaya jamriambo. Mwanamke muongo. Na koma timuash. Mwanamke ambaye anatengeneza mambo. Na koma ongera tiro. Mwanamke asiyekuwa na haki. Na koma nyalo wangu pinyi. Mwanamke anaweza choma dunia. Aduana huko ni dakika matini. Nataka ni nene nawe dakika chache. Engima mar Jezebel. Kuhusu maisha ya Jezebel. Kirango ngima ne mkuongo. Ukiangalia maisha yake hata ukisoma historia. Hata ukisoma historia. Mar ngima mar Jezebel. Na maisha yake Jezebel. Ukunene ngama na luo na kumunua roho nyasaye hata matini. Hata mwanamke ambaye alikuwa na mcha Mungu hata kidogo. Mara hiyo. Ya pili. Dako ni benoko luo kata mana chore kata matini. Huyo mwanamke hakuwa na mheshimu wewe hata kidogo. Mara next. Ya tatu. Neno la kuma neja alomie penye wante. Alikuwa ni mwanamke ambaye angesababisha dunia yote kuteketea. Watch. Kwa sababu alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anapenda kusingizia mambo. Inilongeni a wrong advisor. Anaitwa mshauri mbaya. Onyarushauri penye. Anaweza kushauri dunia. Mapenye lielte. Hadi dunia yote iteketee. Yegi manotimore. Hakika kilichotendeka. Ikone nikichino hango nena bothu. Hatimaye kwa sababu alimsingizia Naboth. Naboth nota morera piro mare. Naboth alikatalia urithi ama haki yake. Yoacho ne Ahab. Alimwambia Ahab. Okanyal mi. Kwa sababu hao walimwambia kata koki doa pesa hata kama hautaki pesa nyalo wiloni naweza kukubadilishia upaki Yesu Yesu asifiwe nyalo wiloni naweza kukupa nyingine nipozo mara shamba lingine tokondok bangu huyo gi Ahab na aliporudi baada yake kunena naye tokondok dala aliporudi nyumbani to odio nyiso chiege akaenda na kumwambia mkewe kwanza okonyise mkwongo kwanza kumwambia upimo mana dalili aliangalia tu dalili bakonyo upimo mana dalili nikech kodok huyo mwanamke alipima tu dalili kwa sababu aliporudi to hiyo wangu alikuwa amekasirika ukodoa chemo hataki kula ukodoa chemo gimora mara hataki kula chochote kaeto za kupenje kisha huyo mwanamke akamwambia amona timidichwa kipi kinakufanya mume Aya to dicho lerone kisha mwanamume anaelekea chumali cha mnafua inuka ule sima chinda pozo medwa na ibuyo yodo hiyo shamba bado unahitaji utapata kama wachope kauono hali ambapo tumefika leo wacho ni mbalo tunasema mwanadamu ilungo kilijo mahati wanaitwa wale ambao wanasema mambo
kwake Yesu. Kama wachopa hali tumefika. Vinyoke tore. Hali imeharibika. Yobendo joma hati. Wachome kuwa ovo. Ikuwala kuwa pukunya wadu. Unaiba tu pikipiki ya mazako. Mizi milok namba. Hadi wana abadilisha na mari ya pikipiki. Milok kala. Hadi abadilisha rangi. Margi mora mora. Na kila kitu. Wadubendo mari gitron. Hili sasa iwe yako kwa lazima. Jilo lokore joma hati. Wachome kuwa kama wanyalanyi. Kiduwa ni mwodo gichie. Wanataka wale. Kiduwa ni mwodo gibedi gimwanda. Wanataka wale na bali. Moko. Nabari malo. Ni inulia mikono yako juu. Wanafua ya kaya kinena. Ni pungia tu hata kama waniona. Opaki nyingi ruwati Yesu. Kwa Yesu nisifiwe. Kawono ne. Leo hii. Pinyo lokore. Dunia imebadilika. Rapiro maranato. Haki ya uto. Indugu wadu. Wewe ni ndugu yo. Ingi mabendo wadu ni ginyitindo. Unajua kwa kika ndugu yako na watoto. Tima ya mayopundo ni tuwa. Unamunganya tu shamba kwa lazima. Kene uso. Tena unauza. Kaya tibiro tidake tamka. Kisha unakuja na kuisha pa mjini. Nisunato niwe ni buruzini mabendo. Mabia mtu unadhani utafanikiwa. Uona ginya wadu. Mwongeleshe mwenzako. Ibiro uwe. Utaongea. Wachenene ya. Mwambie. Niwe ni brozi mabea. Unadhani utafanikiwa. Nikiti nyasaye. Kwa sababu Mungu. Tonitie polo. Yuko binguni. Nyasaye mane Jezebel. Mungu abaye Jezebeli. Neri ya mbogi nyinge. Alikuwa na danganya kwa jina lake. Uketa kita jipini. Ameoketisha tu watu. Kwa wachonia. Akisema. Ni wachuru ni naboho. Ya kuwa semeni ya kuwa na kuchu. Ochayo nyasaye. Mnaone Mungu. Jamili ambo. Mungu. Bingine ni chigi kumakuma inigo sani. Chama ya jua kuna vitu ambavyo yuko navyo sasa. Ikaogi yoru miriamba. Umevichukua kwa njia ya uongo. To unikodi kipido kono nyiti. Na uko navyo tena unalisha na watoto. Kawangani yodo mwando. Mbredi tu umepata mali. Bingine tiyoreni. Unajua itaza imja. Mbore muru uone kama. Nija zako abazo abazo. Kapoli ni manabeli duwa ni mwando midagi. Ya bada unaendelea tu unataka uwe hai na uishi. Nitira dakuma niluongo ni Jezebel. Kuna mwanamke aliyekuwa anaitwa Jezebel. Kimbene mamono. Matendo yake maovu. No keto pain. Ili haribu dunia. No keto bichuo. Ili haribu mume. Bichuo mene no winje. Mume pia alimsikia. Nikone neginego na bothi. Hatimaye wakamua na bothi. Adua penjenea. Nataka nikuulize. Tupuzo manye kao panga. Lile shamba ambalo ulikusababisha ukauchukua panga. Manye nego godo wadu. Hadi ukamua nduguyo. Wachana nito kauoni bruhinyo mabela. Hebu niambia kwa leo hii wewe utaishi vizuri sana. Kuru konyigalo. Sema kusaidia na nini? Ume dunia. Imekuongezea nini? Niketi nyinyi hiyo goda piko. Kwa sababu ninao na piki. Ili gogore town ka. Kuna kibia na hapa. Atiko no bechi igniti. Hiyo pikipiki pia ya karibu. Leo ndio nyinyi Senegal. Ndugu ya leo ulisha mwa. Ni watu pomo mara mati. Kwa sababu ya shamba dogo. Ni watu kimoro mala mula ro mati. Kwa sababu ya jambo ambalo mlikuwa mnang'ang'ania. Wadu kuchalo ni wadu. Ndugu ya hako fanana kwako kama. Mwana mara mati ndo akao kituoni. Opaki nyingi ruwati Yesu. Kile mbona Yesu nisisi. Adobo na wachini ya. Saka ni kwa mie. Yoena chiel. Yoena moja. Yoena lo.